Hii hapa Shackman hoho traki. Unajua wote ma Shackman wote mahoho tu. Hebu funga mlango ule. Funga ufunge. Juma njoo. Funga. Mbona hata nani mkuweka? Hamjabandika bado? Vio. Setimila. Sasa vio sio kusubiria unasoma kuja na fundi wewe. Yaani mpaka mafundi sisi mimi nilikuwa naeka mwenyewe enzi zangu. Mimi nilikuwa nafunga mwenyewe, tumenafunga mwenyewe. Nyinyi mpaka mfungie, acheni hizo. Nyinyi mamwinyi watoto wa sasa hivi, nyinyi mamwinyi kweli nyinyi. Watoto wa sasa hivi mamwinyi kweli, mwinyi acheni. Mimi nilikuwa nafunga mwenyewe mpaka maendukuzo akija yale yanakuwa hajafungwa nafunga mwenyewe. Mahoho nafunga mwenyewe. Ngoja ni sale aje basi, mpaka technician aje. Wewe Juma. Subiri wewe Juma. Sasa anakuja hapa nani? Idi. Anakuja Sale na Idi wanakuja. Waache ma technician wangu waje wafungie mwape hela. Si mnazo hela nyingi. Ujinga kweli. Sipana mnazo lakini mnashindwa tu kuna nini?